obomo etogo sikuno ena abantu ababande osebono iga abantu bamintu ntayetemba sabe owanje kweno mwenzi tubwatane buno montoyo mo omugusi especially abababo grango ogende wocho mugenda mpaka nyamaiya parate kolitiki. I'm so happy that the president has promised that etago ekona nyamaiya omugenda omugenda your excellence kuna maji hapo na hii maji ya mekubo hapa bomachoge burabu hii maji it can serve this place. However, it's something that you can be able to talk about it because we are sure it can happen. Kwa sababu watu wetu vile nilisema your excellency hapa, shida tuko na shamba kidogo. Na jioni mtu anachukua fertilizer anaweka kwa chai. Mvua inanyesha, vile unajua mvua iko, maji inaenda kwa springs, watu wanachota. Ndiposa tuko na kansa nyingi na magonjwa mengi. Tukipata maji piped, itasaidia kupunguza vifo ambavyo tuko navyo hapa. Wacha niulize. Nyinyi tu mniambie. Matanga ambayo yanakuwa kwa ward ni moja kwa wiki, ni moja ama ni mbili ama ni tatu? Ngipi ngapi? Moja? Mbili? Tatu? Karibu tano mheshimiwa rais. One ward times 45 wards. Hiyo ni karibu 700 per month. Pa wacha tu tuweke kwa week times 4. Hata kama ni watu kumi kumi, watu ambao wanakufa hapa kisini wengi. Tunaomba tafadhali. Vile niliomba jana, tufanye uchunguzi, tuone. Kwa sababu pia sisi, tunahitaji tukipiga kura ambayo inakuja, tunataka tuone kama tutaweza chapa mbili. 2 million. Ndiposa na wewe ukuwe na usiwe na wasiwasi. Ama namna gani? Lakini pia nataka niseme hivi. Sisi hatujaingia katika serikali ya mheshimiwa William Ruto. Sisi nataka niwaambie sasa. ODM imepeana watu wake na mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga mheshimiwa rais mkono? Sasa mimi kama mwenyekiti ama naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, deputy party leader, mheshimiwa rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga. Tukifika 2027, kama hawa wangwana watakoroga wewe UDA, ODM kwa sababu wewe ndio mwanzilishi, tunakaribisha wewe, tufanyishe wewe interview, tufanye hii maneno tumalize. Si mtasema namna hiyo? Kwa hivyo mheshimiwa, wewe unakaribisha. ODM ni yako. ODM ni yako, wewe ndio ulianzisha. Kwa hivyo wewe wakisumbua wewe, jua kwamba sisi tuko hapa, tutasafiri salama. Kitu ya mwisho, mheshimiwa Osoro, nataka niulize. Kwa sababu kuna hii barabara na ninashukuru kwamba yule mtu ulimuuliza amalizane naye. Kuna daraja hapa, kuna daraja nyingine pande ile, amalizane nayo. Watu wetu watumie hapo. Hapa Nyangweta kuna university. Mheshimiwa, hapa Nyangweta kuna university ilianzishwa wakati wa mheshimiwa Ongwae. Nataka na mheshimiwa Manson ambaye alianza kujenga. Tafadhali kama inawezekana, mutagete university. Uma tentu achiete North Mugrango. Abantu bakaburiye president Nchinguru Chons mpaka aka make sure e university ya Bekiro aiga Mugrango. Muganeti University. Tigango ndoro soko boko yonye University Muganeti. Your Excellency, so be it. Sisi, kwa sababu is a branch of University of Kisi. Ni campus peke yake. Tukipita, tunapitia hapo. Uangalie, yo campus tuone kama utafanya. Asanteni na Mungu awabariki. Asante. Mama Donya. Aya, sante. Aya, tuende hivi. Chisuita atimbi ya mole. Aba kaka baitombi ya mole. Kaki kuruge sanso asosoro. Tindiko rakaneke chipsi. Yani tali nyomba. Wotara nere. Tali vyangara rakana. Kaki ningira nana ende magega.
inchana atabire no soro mundu kumundu kozana ki.